kublo. Ile kichanda ilikuwa imelima askari ile siku. Iko cell number gani? Acha usiulize. Unaweza enda huko ikulime pia? Hapana. Ni hapa? Ingia kwanza wewe ndio mkubwa uniliko. Ukisikia ku, uingie. Hai ndio hii. Kichana, wanto ulikuwa unalima askari eh? Tuyo no hiyo ni kutandika serikali. Ulimwangu shati na ni ya jeans ikararuka. Unajua what it means mtu kuanguka na jeans na raruka? Inafaa ujue hakuna mtu amefanya makosa kama yako. Kwanza hebu kwanza unahurumia yeye bwana, wewe goplo unahurumia sana. Kwa mchapa sana. Ulugo sibi ndo ulugo unalima askari. Ulugo unamgonga. Hebu nikuonyeshe vile ulugo unamkanyanga. Iwabi bless. Iwacha funga funga tuende askari wengi. Hebu nikuulize kichana, huko na watoto wangapi? Sina. Tukupatie ruhusa wende upate mtoto alafu tukuche tukuangamize. Leo tutakuweka governor. Maza. Kwenda.